JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to JetX Online TV. I hope you well and good. So subscribe, like, and comment to our channel to check what the carry on for the JetX Online TV. Today is big day. There are big matches between Wydad Casablanca against the Raja Casablanca. This is a Botola derby. I think you want to see what the carry on for this big match. That's the time. Subscribe, like, and comment. Bana, najua unafahamu ni kile pi na ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika masuala ya kabumbu kule nchini Morocco, moja ya ligi nzuri zaidi inayofahamika kama Botola Pro, ambapo timu ya Wydad Casablanca wataingia uwanjani kukumbana na timu ya Raja Casablanca, huku kukiwa na mchezaji maarufu zaidi kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Msuva au Simon Msuva. Mchezo ambao utachezeka majira ya saa 1 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Na kukumbusha tu wewe, miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanapenda zaidi kufuatilia masuala ya kisoka na unatamani kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea katika masuala ya kisoka, sasa cha muhimu ni kwamba subscribe kwenye YouTube channel yetu kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanakwenda kujitokeza muda si mrefu kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Utakuwa umetisha sana, yani sana, ile kilabao isi kabisa. Mwambie rafiki yako, ndugu na jamaa kwamba muda ni mzuri zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanajiri kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Utakuwa umetisha, yani ile kilabao isi kabisa. Ebane, ciao.